Tumeona huyu msichana ambaye ameua yule dada wa Kanyari, na Kanyari ni mkora. Wangeua Kanyari waache huyu msichana. Wewe unaacha aje sister yako anafanya kazi ya umalaya na wewe unahubiria watu waokoke. Sasa leo watu wa Kanyari watanipigia simu kunitisha. Kanyari ni mkora. Na narudia kusema Kanyari ni mkora na nikateli. Alisema juzi atusipoenda kwa kanisa na sukari anakufukuza. Wewe ni jambazi na wewe ni mwizi. Tutamwendea usiku. Siku wa manane. Tutamwendea usiku. So, tutamwendea usiku. Nataka nipe Kanyari, wewe ni mkora. Tutakuja huko usiku. Wa manane. Wewe bora pia wewe. Tumeona huyu msichana ambaye ameua yule dada wa Kanyari, na Kanyari ni mkora. Wangeua Kanyari waache huyu msichana. Wewe unaacha aje sister yako anafanya kazi ya umalaya na wewe unahubiria watu waokoke. Sasa leo watu wa Kanyari watanipigia simu kunitisha. Kanyari ni mkora. Na narudia kusema Kanyari ni mkora na nikateli. Alisema juzi atusipoenda kwa kanisa na sukari anakufukuza. Wewe ni jambazi na wewe ni mwizi. Tutamwendea usiku. Siku wa manane. Tutamwendea usiku. So, tutamwendea usiku. Nataka nipe Kanyari, wewe ni mkora. Tutakuja huko usiku. Kwa manane. Wewe bora pia wewe. Nataka